Oh yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Mwalimu Economics TV. Leo tunataka tuone kwenye mfumo wa Pepmis ni namna gani unavyoweza kujaza ripoti za mwalimu wa zamu. Kwa leo tunadili na majukumu ya mwalimu wa zamu. Okay, ukishafungia kwenye mfumo wako utaenda kuchagua kwenye implementation and monitoring, kisha utachagua employee. Baada ya hapo, kwa kawaida page huwa ina display 10 items kwa page moja, item 10 kwa page moja. Kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa sana jukumu lako la mwalimu wa zamu lisionekane. Una option mbili, either upige hapa next page au uje ubadilishe hapa uilazimishe kompyuta au mfumo kwamba udisplay. Mimi naweza nikasema nataka udisplay item 50 kwa wakati mmoja, item 50 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zilikuwa 10, sasa pamoja mpaka 26. Kisha hapa naangalia ananiambia nimefungua peji ya kwanza kati ya peji 26, maana yake zote zimeshafunguka. Kwa hiyo sasa natafuta ambazo zinahusiana na mwalimu wa zamu. Okay, kuna to prepare the attendance to fill the year. Ya kwanza inasema to fill the teachers on duty book report. Kwa hiyo naenda hapa pap, naigusa kama kawaida, tunaenda kwenye add progress. Kwenye add progress sasa kwa mfano inawezekana wewe kwenye zamu kwa mwaka unakuwa labda mara mbili. Tuchukue kwenye zamu wewe kwa mwaka unakuwa mara mbili. Yaani wewe mwalimu kwenye zamu kwa mwaka unakuwa mara mbili. Kwa hiyo umeshatekeleza zamu ya kwanza. Kwa hiyo description utasemaje? Utasema unaweza ukasema the first, sawa, the first, yes, kwa unaweza kusema the first duty, sawa, the first duty. Naweza kusema kwamba performed, sawa, the first duty performed. Naweza nikasema tu hivyo simple, lakini then naweza kusema in progress, kwamba bado naendelea. Je, nimefikisha asilimia ngapi? Kwa kuwa kwenye zamu kwa mwaka ni mara mbili kwa mimi, au kama ni mara tatu basi tachukua 1 juu ya 50 mara 100. 1 juu ya 3 mara 100. Kama ni mara mbili maana yake itakuwa ni 1 juu ya 2 mara 100, ambapo obvious jibu itakuja kuwa 50. Kwa hiyo ndio nimesema nimetekeleza hilo jukumu la mwalimu wa zamu kwa asilimia 50. Kwa hiyo itasema yes, save. Nimesave hapo. Mfumo naona kidogo uko chini. Nataka ni baada ya kusave tuna submit. Na kwa tu kipengele cha kwanza umemaliza. Lakini kuna majukumu mengi ya mwalimu wa zamu. Okay, baada ya kujaza zile asilimia 50 utarudi tena pale kwenye action menu, then utasema view progress. Inaniambia not submitted. Kwa hiyo nitaonyesha hapo submit. Nitasema submit. Yes, failed to complete this request. Ni issue ya mtandao tu. Kwa hiyo nabidi tena submit. Yes, submitted successfully. Kwa hapo nimemaliza ya kwanza, lakini kumbuka jukumu hilo la mwalimu wa zamu bado linaendelea. Kwa mfano to prepare the attendance for both teachers and students report for, yes. Kwa hiyo na yenyewe nitasema nimekamilisha kwa asilimia 50. Yes, kwa sababu ni katika ile zamu moja, maana yake inahusiana na yani tukumbuke kwamba task ya mwalimu, sub task za mwalimu wa zamu ina maana itakuwa ni zile ripoti ambazo anazijaza kila siku kwenye ile daftari. Kwa maana sub task ya kwanza inaweza ikawa ni ile labda kama ile attendance za wanafunzi, kuna kuripoti kuhusiana na walimu, teachers report, kuna general cleanliness na ndio whatever. Kwa hiyo pia naweza nikasema kwamba yes, anasema the attendance. Kwa hapo ndasema the attendance report prepared tayari. Nasema naendelea kwa sababu zamu yangu hajaisha. Nimefanya hiyo kazi kwa asilimia 50. Yes, hiyo hapo. Kwa baada pale na yenyewe nita submit. Yes, nasema submit. Hiyo hapo nimemaliza. Naenda kutafuta tena jukumu lingine inayohusiana na mwalimu wa zamu. The report of weekly duties recorded clearly. So in progress, kwa sababu nimefanya kwa awamu ya kwanza, lakini bado kuna awamu ya pili. Then percentage nitasema 50%. Oh yes, kwa hiyo jambo la msingi kwa kusana mwalimu wa zamu ni kwamba ikiwa ile task inayohusiana na mwalimu wa zamu umeitengenezea sub task kama 4, basi zote na ulishawahi kushika zamu, umetengeneza sub task 4 labda zinazohusiana na zamu na umeshawahi kushika zamu,
na labda wewe katika wiki, katika mwaka una zamu mara 2, basi na maana zile subtask zote utazisema umezitekeleza kwa 50%. Let's say kama ulikuwa labda una zamu utakuwa mara 4, kwa maana yake utaweka 25% kwa zile subtask zote zinazohusiana na nini, zinazohusiana na zamu ya walimu wa zamu. Yes, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya Mood Economics. Usisahau video hizi tunatumia mifano ya walimu, lakini zinahusu watumishi wa kada zote kwenye kuripoti kwenye hiki kipengele cha implementation and monitoring. Yani kila mmoja ataweza kutumia video hizi kama mfano kwa ajili ya kuripoti namna ambavyo yeye majukumu yake anavyoyatekeleza. Basi chini ya video hii kuna neno subscribe. Ikiwa bado hujawahi kusubscribe, subscribe mpenzi mtazamaji, ili uendelee kupata video zinazofuata kuhusiana na mfumo wetu wa Pepmis. Bado tuna section kama ya annual institution performance plan update, kuna employee performance assessment na kadhalika. Nikutakie siku njema. Bye.